upendo wako. Naitwa Stanley Didi. Hapa tuko ni Anita Home. Lengo letu la leo tumekuja kufanya celebration about World Cleanup Day and Peace. Lengo letu aswa ilikuwa to celebrate na watoto. Tukuje nao tuweze tukapanda tree for peace and to conserve our environment. As tunajua kwamba environment imekuwa ni key kwetu na tunaangalia kwamba as citizens of Kenya or of the world we have to plant more trees in order to curb the situation ya global warming na pollution. So tutapanda miti, after kupanda miti ama kukuza miti hapa, miti 100 za matunda na sio za matunda, zote kwa ujumla ni 100, and then tutaweza kuachia Anita Home iweze kutunza. Tutakachofanya itakuwa tu ni follow up hizi miti, na tumekuja watu mbalimbali, tumekuja organization kama 3-4 ziko hapa already. Kuna Miti Alliance, kuna Koinonia Community, kuna Anita Home, na kuna NAREC, na kuna CTD, Conflict Transformation Development, wanaodili na mambo za peace. Na wakati tuko hapa lengo letu ni kufanya kazi kwa pamoja, na tunataka tufanye hivi until tupande miti milioni 3 ama 4 by the end of 2023. Tukisha mix na manyua vizuri, tukatengeneza shimo yetu. Already tuko na mti ndio huu. Unaona? Ili mapera tutaingiza hapa, tuiweke chini. Hata mianza kurudisha. Tuanze kurudisha. Tusijaze sana. Jua kumwagiwa maji.